Hili inafaa tufanye. Kwa Ruto, kwa Ruto. President Ruto ndamwambia, wewe ni president wetu. Tulikuweka pale. Ulikuja na agenda yako ilikuwa sana sana ilikuwa hasola. Mama mboga, potapoda. Mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida. Huyu mwananchi wa kawaida wewe umekuja, umetupika taksi nyingine kubwa sana. Umekuwa kama Sakayo wa Biblia. Tumelia, tumelia, tumelia ushuka ushuki. Tumelia, tumelia ushuki mpaka chenzi tumeamua. Chenzi tumekuja ndio umeanza kushuka pole pole. Tafadhali tunakuomba. Hata kama umesema chenzi wakuje, wakuje State House usikuje waongelee. Sisi chenzi hatukuje State House. Tuite Nyayo. Na usiseme lita, sisi hatunanga lita. Chenzi ni sisi tu vile unatuona hivi hatuna lita. Hatuna ukapila. Kila mtu ni leader. Kila mtu ni lita, kila mtu ni mnyonge. Sisi yani tuko tu. Hatuna pesa ndio maana mnatupiga tear gas na tunavumilia nazo, tunakunywa maji, tuna survive. Yaani mko tu na power. Sasa wewe kama unataka kuongea na chenzi, tuite pale Nyayo. Sio State House. State House hatuwezi kuja. Tunakuja Nyayo. Na kama tutakuja, kaa ukijua. Kuna watu kama Ichungwa. Tusimpate huko. Moses Kuria. Tusimpate huko. Huyu anaitwa Osoro. Au bunge wako tusiwapate huko. Kama unataka tuelewane na wewe. Hiyo siku tuite, tutakuja. Na chenzi tutakuja wote. Tutasanyana Kenya mzima. 47 counties. Tutakuwa huko Nyayo. Sawa sawa, asante sana. Yeah.